Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. William Samoei Ruto, kwanza kabisa, karibu sana Lang'ata. Mbunge wa Lang'ata Jalango ametangaza rasmi ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika maeneo bunge ya Lang'ata. Kupitia kurasa zake za kijamii, mcheshi huyo ambaye hivi sasa ni mwanasiasa alisema kuwa muundo wa nyumba 1,400 za bei nafuu huko Lang'ata utaanza katika eneo la High Rise Zone B na mradi huo utaendelea kwa miaka miwili ijayo. Walioandamana na Jalango ni Rais William Ruto, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir. Na hao wote waliongoza hafla ya uwekaji msingi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo hilo. Rais William Ruto alianza ujenzi huo wa nyumba 1,456 za wakazi wa zamani wa makazi duni huko Kibera. Rais William Samoei Ruto, kwanza kabisa, karibu sana Lang'ata. Tumekukaribisha na jihisi uko nyumbani, huku ni kwako nyumbani. Niwashukuru watu wa Lang'ata na niwashukuru watu wa Nairobi kwa kunipatia nafasi niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana, na mimi nataka niwaahidi ya kwamba hiyo kazi mumenipatia nitafanya na bidii sana. Na mimi sitawaangusha. Tunaelewana? Kuwasili kwa William Ruto Kibera kulikumbwa na hisia tofauti, kwani eneo hilo linaitwa ngome ya Raila Odinga ambaye ni mpinzani mkubwa wa William Ruto. Raila amekuwa akipokea uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wakazi wa Kibera tangu alipotangaza kuwania kiti cha rais. Hii pia ilikuwa ni mara ya kwanza ya William Ruto kuwasili eneo hilo baada ya kushinda uchaguzi mkuu mwaka huu. Kuwasili kwake Kibera kuna kuja siku chache baada ya kufichua mipango ya kusambaza nyumba 200,000 katika nchi kila mwaka. Rais alisema kuwa utawala wake utafanya kazi kwa kushirikiana na sekta kibinafsi na serikali ya kaunti wakati wa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambao pia utaelezea jinsi pesa zitakavyopatikana kwa Wakenya kupata rehani. Pia alitangaza utawala wake utakuwa ukijenga nyumba 200,000 kila mwaka, na nyumba hizi zitajumuisha nyumba za kijamii na za bei nafuu. Wakati wa maandamisho ya usiku ya mashujaa, Ruto pia aliahidi kuwa serikali yake ina nia ya kumfanya kila Mkenya kuwa mmiliki wa nyumba kupitia mpango huo wa nyumba za bei nafuu. That is it for now. Thank you for watching. Let's be next time. I am your favorite host, Chief Okuzo. Bye bye.